DJ. Hey, John. Tukuka baba yetu. Amen. Tunasema ni asanti Jehova. Amen. Sababu ya kitendo na sababu ya kubariki watu wako. Yes, wameingia kwa hii nyumba Mungu wa ajabu. Amen. Yes, yeyote mwenye ametoa mbegu yake Mungu wa ajabu. Amen. Mutembelee sababu wewe ni Mungu. Amen. Hata wenye wamewasindikisha na maombi Mungu wa ajabu. Amen. Meet with their need, oh God. Amen. Turn their situation loud, oh God. Amen. Bless their pocket, oh God. Amen. Their families are blessed, oh God. Amen. Bless their children, oh God. Amen. Bless their hopes, oh God Almighty. Amen. Sababu wewe ni Mungu. Amen. Yes. Magojwa, they are not their portion. Amen. Sababu wewe ni Mungu. Amen. Ale, I'm a premature death, oh God Almighty. Okay. Azitapatikana kwa familia zao. Amen. Sababu wewe ni Mungu. Hawatawahi haibika kamwe Mungu wa ajabu. Hawatawahi lala bila usingizi sababu ya, ya matendo mabaya Mungu wa ajabu. Tunakemea roho yote chafu. Amen. In the name of Jesus. We declare you are blessed. Amen. We declare you are blessed. Amen. Yes, you are blessed. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 Thank you. Amen. I'm so happy. I'm so happy. I bless the name of God. Kila wakati mimi nawaambiaga silver and gold belong to God. Na ndio ninasemaga hata kama wewe uko mahali kwa kiti, kuna kitu umepewa na mtu. Na Mungu umepewa na watu. Hiyo kiti itumie mzuri. Yes. Na uonyeshe watu wote justice. Sababu najua with justice Mungu atakubariki. Sababu ataangalia aseme because you showed justice to familia fulani, Mungu ataku enlarge the territory. Sababu najua ya kwamba hata wakati